Yamefanyika matamasha mengi, lakini hili ni so amazing. Manyodo Entertainment inakushushia usiku wa mlipuko wa burudani. Ni siku ya Idi Mosi ndani ya The Wallet. On the stage sasa, jukwaa litashambuliwa na mkali wa singeli, Meja Kunta, mzee wa kwio. Pia atakuwepo Baba Yaga, the true boy, raisi wa mtaa, Nei wa Mitego. Siku hizi nyama tunafunga kwenye foili ya moto. Ito Nei wa Mitego aka Baba Yaga. Watu wangu wa Kigoma K-Town bwana, tunakutana Idi Mosi pale The Wallet Club. Halafu anadondoshwa mzee wa pamba nyepesi, Babu Inspector Harun, na watoto wa nyumbani sasa wenye show yao, Shumbu, Blacky Handsome, Ba Lilo Wiz, Lilo Boy, Lilo Wamta, K Madini, Side wa Milazo, Side Lenji. Na mwenye shughuli sasa ni mtaalamu wa hisia, hisia nyingi, hisia tata, hisia bala, ni hisia kali. Burudani yote hii ni kwa mtonyo wa shilingi 10,000. Ebwana, Kigoma, hii sio ya kukosa. Sikupata zole fatabia zako.